Hiyo signboard ya bazaa imewekwa chini yote. Sijui ilikuwa ni duka aina gani, lakini imepigwa maji ikasafishwa kila kitu. Kuna jamaa tu hapa na enjoy life. That's why I'm telling you we are abled differently. Usijibizane na mtu kwa comment section na matusi na labda kwa hebo diyo pande. Yes, you have to know your strongest side and your weak point. So, even though kuko. Karibu anioshe. Kumbe ni wewe. Niliona nikileta kisirani. Bana. Yeah. Hey. All right.